Wanafunzi wa darasa la sita, sabarheri. Sabarheri tena. Bila shaka leo ni leo asemaye kesho ni mwongo. Ni kwa sababu tuliweza kurudia kutoka nambari ya 16. Bila shaka tukafika hadi nambari ya 26. Lazima tuweze kukamilisha karatasi ambayo bila shaka tulianza. Lakini kabla tuweze kuendelea, ningetaka wewe mwanafunzi ukaweze kunikumbusha ni yapi ambayo uliweza kujifunza katika marudio yaliyopita. Vyema kabisa. Kurani anatuambia aliweza kusoma kuhusu tarakimu, lakini hatukuwa na tarakimu, yaitwa akisami. Akisami gani hiyo? Vyema kabisa, yuacheka. Ilikuwa tushui. Tushui. Kwa hivyo bila shaka tulisoma kuhusu akisami. Na ukiangalia vizuri, kama unakumbuka, tulikuwa na moja kwa mbili ambayo tuliita nusu, moja kwa tatu tukaita dhuluthi au theluthi. Atusi wenyewe tukaona moja kwa nne tukaita nini? Robo. Moja kwa tano tukaita humusi au humusi. Moja kwa sita, enyi wanafunzi, tukaita sudusi. Moja kwa saba tukaita shubui. Moja kwa nane sisi wenyewe tukaita dhumni au dhumuni. Moja kwa tisa, enyi wanafunzi, tukaita tushui. Na moja kwa kumi, kama unakumbuka, tuliita ushuri. Tuliita ushuri. Hiyo ilikuwa ni marudio ambayo sisi wenyewe tulikuwa tumefanya. Ewe mwanafunzi, nikumbushe nini kingine ambayo ulisoma katika marudio yaliyopita. Vyema kabisa, kunaye anasema yeye mwenyewe akumbuki chochote ila shairi. Shairi. Ila shaka kuna shairi. Yeye mwenyewe eti alijifunza shairi la mshororo mmoja katika kila sentensi, katika kila ubeti, akaweza kuliita tadhmina. Tadhmina. Huyu mwanafunzi mshororo mmoja, mishororo miwili, huyu mwanafunzi akaweza kukumbuka ile inaitwa tadhnia. Huyu mwanafunzi akaweza kukumbuka mishororo mitatu, akaweza kukumbuka ilikuwa inaitwa tadhlidha. Huyu mwanafunzi akakumbuka mishororo minne, eti anaweza kusimama kimasomaso bila woga na kuita tarbia. Huyu mwanafunzi kakumbuka mishororo mitano, akaweza kuita amisa. Bila shaka huyo mwanafunzi alisema ya kwamba hayo hataweza kusahau. Bila shaka wewe mwanafunzi wa darasa la tano, kuna jambo ambalo bado wewe mwenyewe hujaweza kunikumbusha ambalo tulisoma. Lilikuwa gani hilo? Wema kabisa, huyo mwanafunzi amenifurahisha. Tulisoma kuhusu bila shaka kuhusu mavazi. Na vazi ambalo sisi wenyewe tulisoma kulihusu ni vazi ambalo ni la kuzuia uchafu. Huyu mtu ambaye alikuwa akijiita makanika kazini ilikuwa laitwa surupwenye au overall au boela suti. Surupwenye au overoli au boela suti tulisema ni vazi linalo valiwa na makanika ili kujizuia uchafu. Ili kujizuia uchafu tuliliita bila shaka
sulupwenye au overoli au bila suti. Bila shaka tunaingia katika marudio ya leo. Hiyo ilikuwa tu ni makumbusho ya kile ambacho tulisome. Sisi wenyewe tunaingia katika swali la nambari ya 27. Nambari ya 27, lakini kabla tukaweze kuendelea, kule jambo ambalo nilikuambia ni kanuni ambayo inaongoza katika kupita Kiswahili ambayo tunaiita ngeli. Bila kujua ngeli kwa kweli, wewe mwenyewe uwezi ringa eti unajua Kiswahili. Lazima uweze kujua ngeli. Nambari ya 27 watuambia hivi. 27. Kutokana na kitenzi rehemu, kutokana na kitenzi rehemu tutapata jina kutokana na jina rehemu tutapata jina gani? Wao wenyewe wanatuambia rehani. Nambari ya ba, wao hawa watu wanatuambia marehemu. Marehemu kuna cha. Wao hawa watu wanatuambia arrehema. Alafu chaguo la da, rehina, rehima. La shaka hata umeweza kuliita le rehima. Bila shaka wewe mwenyewe ukiangalia kutokana na kitenzi rehemu tutapata jina gani? Tutapata jina gani? Bila shaka vyema kabisa tutapata rehema. Rehema. Rehema ni jina ambalo tutapata kutokana na rehemu. Rehemu tutapata rehema. Nambari ya 28. Nambari ya 28. Nambari ya 28. Hapo ndipo sisi sote tulipo. Hapo ndipo sisi sote atulipo. 28. Unaambiwa kwamba nyuki wengi kwa pamoja huitwa nyuki. Wengi kwa pamoja huitwa dash. Bila shaka wakaweza kutuambia mbunda. Mbunda la nyuki. Mbunda. Mbunda la nyuki. Wakaweza kutuambia chaguo la ba, eti wanaliita mbumba. Bumba. Bumba la nyuki. Wakatuambia cha, eti ni genge la nyuki. Genge. Genge la nyuki. Nada, wawa hawa watu wakaweza kutuambia tita la nyuki. Darasa la sita. Ukiangalia vizuri, hii ni mambo ambayo uliweza kufunzwa ukiwa kutoka darasa la 4. Majina ya makudi. Majina ya makudi. Majina ya makudi. Ningetaka tuweze kujikumbusha ili tuweze kujua au kupata bila shaka jibu ambalo ni mwafaka, jibu ambalo linafaa. Majina ya makudi. Majina ya makudi. Bila shaka ndio hayo. Ya kwanza tunasema kipeto cha barua. Tunasema ba, biwi la simanzi. Lazima uchukue karatasi yako na uanze kuandika sasa hivi na uharakishe sana. Tunasema mbunda la noti. Tunasema da, tunasema safu ya milima. Milima ikiwa mingi sana inaitwa safu. Bila shaka tunasema mkururo. Mkururo wa mawazo. Tunasema mlolongo wa magari. Mlolongo wa magari.
Tunasema chane ya ndizi. Chane ya ndizi. Ndizi zikiwa nyingi sana. Tunasema pakacha. Kabla ya pakacha, tuna bila shaka tuna wale ambao wanalea nywele nyingi sana wakiwa wamewekwa pamoja. Enyi watoto darasa la sita, mkiweza kuwaonyeshea vidole nywele zao kwa sababu ni nyingi sana, mtasema shungi la nywele. Shungi la nywele. Bila shaka wewe mwenyewe darasa la sita, tutasema ukiambiwa uende utafute kuni, utakuja na tita la kuni. Utakuja na tita la kuni. Ukienda mahali ukute watu wengi, utasema watu wengi. Hapana. Utawaita watu wengi, utawaita kaumu, au utawaita kaumu ya watu, alafu gani ingine? Ndiyo? Unaweza waita kaumu ya watu au umati wa watu, au umati wa watu ulikuwa umekusanyika pale. Gani ingine? Kaumu ya watu, umati wa watu. Kuna halaiki ya watu. Halaiki ya watu, au ni watu wengi sana ambao wamekusanyika kwa pamoja, wataitwa halaiki ya watu. Wakiwa ni nyuki, nyuki tunawaita mbumba. Mbumba la nyuki. Wakiwa ni wazee, wakiwa wengi pamoja, eti wanajadili mambo yao, wataitwa wazee wengi, wataitwa baraza la wazee. Baraza la wazee. Wazee wakiwa wengi sana, wataitwa baraza la wazee. Wakiwa ni vitabu. Vitabu vingi sana vitaitwa matopa. Matopa ya vitabu. Wakiwa bila shaka ni vitabu vingi sana ambavyo vimepangwa pamoja, vitaitwa matopa ya vitabu. Matopa ya vitabu. Bila shaka wewe mwenyewe lazima uweze kujua yale, na mengi sana, ni mengi sana. Lazima uweze bila shaka kuweza kuelewa mambo haya. Kwa pamoja tukaweze kukumbuka majina ya makundi. Kipeto cha barua. Kipeto cha barua. Ya pili, biwi la simanzi. Biwi la simanzi. Biwi la simanzi. Bila shaka wewe mwenyewe ukiangalia utaweza kukumbuka. Tumesema kipeto cha barua, biwi la simanzi. Tukaweza pia kuona cha bunda la noti. Bunda si bumba, bunda la noti. Kuna da ambayo ni safu ya milima. Safu ya milima. Bila shaka kuna ambayo inafuatana unyo kwa unyo, mkururo wa mawazo. Mkururo wa mawazo. Kuna fa, mlolongo wa magari. Kuna mlolongo wa magari. Bila shaka kuna chane ya ndizi. Chane ya ndizi. Chane ya ndizi. Kuna ha, shungi la nywele. Shungi la nywele. Shungi la nywele. Kuna tita la kuni. Tita la kuni. Kaumu. Unaweza sema kaumu ya watu. Useme tena umati wa watu. Au unaweza sema tena halaiki ya watu. Halaiki ya watu. Kuna mbumba la nyuki. Mbumba la nyuki. Mbumba la nyuki. Bila shaka. Au unaweza tumia tena matopa ya vitabu. Matopa ya vitabu. Vitabu vikuwa vingi sana. Bila shaka ningetaka wewe mwenyewe mwanafunzi, darasa ni la sita,
Kwa kweli nilikwambia Kiswahili ni rahisi sana. Na kwa kweli ni kitamu kama asali. Ningetaka wewe mwanafunzi uweze kuniambia nyuki wengi wakiwa kwa pamoja. Je, tutawahitaji? Kavia makabisa tutaita mbumba, mbumba, mbumba la nyuki, mbumba la nyuki, mbumba la nyuki. Nafikiria mwanafunzi umeweza kunukuu haya katika kitabu chako, mbumba la nyuki, nyuki wengi sana wanaitwa mbumba, mbumba la nyuki. Bila shaka tunaingia katika swali nambari ya 29. Nambari ni ya 29. 29. Huku nikukumbusha kwamba ukitaka kujua Kiswahili wewe mwenyewe lazima ujue ngeli. Bila kujua ngeli kwa kweli mwanafunzi huwezi kamngamua au kupata Kiswahili. Nambari ya kwanza hadi 50 lazima uweze kujua ngeli. Nambari ya 29 unaulizwa. Tunasema mrefu kama. Bila shaka hii ni mfano ya tashbihi. A, twiga. B, wanakuambia simba. Kuna cha, bila shaka wanaita nyati. Nada, wabwa hawa watu wanaita chuma. Wanaita chuma. Basi, kuna ambao waliona chuma refu wakafikiria sasa eti ni mrefu kama chuma. Bado. Kwa kweli, wacha tukaweze kuona yemu wanafunza rasi la sita. Mifano ya tashbihi. Mifano bila shaka ni ya tashbihi. Tashbihi, anauliza sasa hii ni nini sasa? Tashbihi ni ulinganisho wa kitu na kingine. Unalinganisha, yeye alikuwa mrefu, lakini unalinganisha kama nani, kama twiga. Unakumbuka yule twiga ni mrefu sana. Twiga yua kuangalia katika kichwa chako pale juu, nyweleni. Yua kuona ukiwa kama sisimizi. Anakuona ukiwa mdogo sana. Basi, tashbihi ni pale ambapo utakuta wametumia kama au ja. Ukikuta wametumia kama au ja, usishide ukiuliza hiyo ni nini. Hiyo ni tashbihi. Tashbihi, matumizi ya kama au ja. Mifano, yeye ni mfupi. Mfupi, tunasema mfupi kama mbilikimo au nyundo. Mfupi, jambilikimo au nyundo. Tunasema tamu kama halua au asali. Na habari ya tatu, tunasema eusi kama makaa. Eusi kama makaa. Tunasema yeye ni mrefu kama twiga au mlingoti. Yeye ni mrefu kama twiga au mringoti au mlingoti. Bila shaka tunasema yeye bila shaka anaringa kama nini? Ringa kama tausi. Ringa kama tausi. Tausi kazi yake ni kuringa. Tunasema yeye bila shaka ni mzito sana. Kwa hivyo tunasema zito. Zito kama nanga. Tunasema zito kama nanga. Nafikiri wewe mwanafunzi unaandika mifano ya tashbihi.
Tunasema guruma. Guruma kama radi. Guruma kama radi. Wala shaka kwa kweli huku nikikumbuka wewe mwanafunzi darasa la sita ukiulizwa mtetemeko wa ardhi ambao bila shaka tunauita earthquake katika somo la Kiingereza inaitwa zilizala. Zilizala hii ni earthquake. Lazima uwe unaweza kukumbuka vitu zingine huku tukiendelea kundurusu. Guruma kama radi, tunasema chungu kama pilipili, chungu kama pilipili au shubiri. Chungu kama pilipili au shubiri. Bila shaka wewe mwenyewe ningetaka tunasema laini kama pamba, laini. Acha kwa kweli bila shaka utaongezea zingine pale chini kwa kujikumbusha. Ningetaka sisi kwa pamoja tukaweze kusoma mifano ya tashbihi ili tukaweze kupata jibu sawia ambalo linafaa kujibiwa katika swali hili. Tashbihi, matumizi ya kama au ja. Nambari ya kwanza, yeye ni mfupi ja mbilikimo au kama mbilikimo. Yeye ni mfupi ja mbilikimo au ja au kama mbilikimo, au pia unaweza sema ni mfupi kama nyundo. Yeye nambari ya pili, amekula chakula kitamu kama halua. Halua au asali. Amekula chakula kitamu ja asali. Nambari ya tatu, eusi. Huyo bila shaka mtu huyo alikuwa mweusi kama makaa. Alikuwa mweusi kama makaa. Yeye huyo mtu alikuwa mrefu kama twiga. Ole wake huyo mtu, kwa kweli tunamhurumia kwa kuwa mweusi kama makaa na kuwa mrefu ja twiga. Nasema mweusi kama makaa, mrefu kama twiga au mringoti. Nambari ya tano, tunasema analinga kama tausi. Anaringa, huyo mwanafunzi alikuwa akiringa ja tausi. Nambari ya sita, alibeba mzigo ambao ulikuwa mzito kama nanga. Kwa hivyo ni zito kama nanga. Nambari ni ya saba, tunasema simba huyo aliguruma kama randi. Nambari ni ya nane, tunasema chungu kama pilipili. Au tunasema chungu kama shubiri. Moja kwa moja tunaingia katika bila shaka swali letu ya leo. Tunaulizwa, tunasema yeye ni mrefu kama nini? Vyema kabisa, kwa hivyo tunasema yeye ni mrefu kama twiga au nini? Mringoti. Yeye ni mrefu kama twiga au mringoti. Kwa hivyo jibu letu ambalo nambari ya 29 bila shaka linakuwa ni twiga. Tunaingia katika swali letu la mwisho kwa leo ambalo ni swali
La 30. Nambari ya 30. Hapo ndipo sasa tulipo. Au kwa sasa. Nambari ni ya 30. Ni ya mwisho. Kwa kweli nilikuambia kwamba ili ukaweze kupasi somo la Kiswahili, wewe mwenyewe lazima ukaweze kujua ngeli. Bila kujua ngeli, uwezi ukalinga eti unajua Kiswahili. Kwa hivyo, wewe mwenyewe ni juhudi zako katika Kiswahili kujifunza ngeli. Hapo ndipo bila shaka wewe mwenyewe utapata alama 50 ukilinganisha na 50. Kwa hivyo unaulizwa nambari ya 30 mahali maalum pa kufanyia, mahali maalum pa kufanyia utafiti katika hospitali ni pengo. A. Je, panaitwa theater? Nambari ya ba. Je, panaitwa wadi? Cha. Panaitwa maabara? Panaitwa maabara au da? Tunapaita maktaba. Bila shaka wewe mwenyewe mwanafunzi darasa la sita, Lazima uweze kujifunza au kujua mahali mbalimbali, sehemu mbalimbali, vyumba mbalimbali, kama vile mahali ambapo wagonjwa huketi ili kugojea kuhudumiwa, mahali wagonjwa huketi ili kungojea kuhudumiwa huitwaje? Huitwa pambajio. Pambajio. Nambari ya pili, mahali ambapo wageni, mahali ambapo ni pa kupokelea wageni nyumbani, ambapo ni pa kupokelea wageni. Acha tusitumie kupokelea, acha tusitumie kupokea. Pa kupokea wageni nyumbani huitwa, panaitwa sembleni. Sasa, bila shaka kuna mahali ambapo kuna bila shaka mahali pa kuogea mle nyumbani pataitwa hamamuni. Hamamuni. Hamamuni au bafu. Bafuni. Hamamuni au bafu. Bila shaka wewe mwenyewe ukiangalia, kuna bila shaka kuna vyumba mbalimbali. Kuna chumba cha kulala akiitwa mlalio. Chumba cha kulala akiwezi kikaitwa nini? Mlalio. Chumba cha kulala. Chumba cha kulala na si kundosi. Sawa? Ni kulala. Kunao wameanza kuharibu Kiswahili kwa kusema kudosi. Sasa, chumba cha kulala kinaitwa samandarini. Samandarini, hicho ni chumba cha kulala. Kwa kweli, lazima tukaweze kuona sasa nambari ya 30 kile ambacho tunafaa kujibu. Mahali maalum pa kufanyia utafiti katika hospitali. Vieta ni chumba cha upasuaji. Chumba cha upasuaji. Wadi
Hiki ni chumba cha kualaza wagonjwa. Chumba cha kualaza wagonjwa. Bila shaka kuna maabara. Maabara bila shaka ini chumba cha utafiti. Mahali pa utafiti. Mahali pa kufanyia. Pa kufanyia nini? Utafiti. Wapi? Hospitalini. Sasa kuna maktaba. Maktaba yenyewe hapa ni pale ambapo vitabu huhifadhiwa. Vitabu huhifadhiwa. Vitabu huhifadhiwa ili kuvisajilisha na kuvipeana ili visomwe. Ili visomwe. Bila shaka, ukiangalia kwa hivyo. Nambari yetu ya 30, mahali maalum pa kufanyia utafiti. Katika hospitali, sisi wenyewe tutapaita. Tutapaita maabara. Bila shaka kwa kweli, sisi wenyewe katika darasa la sita tumekuwa Waswahili. Na kwa hivyo, sisi tunasema ya kwamba Kiswahili kipewe kipao mbele. Pamoja tuweze kukipeleka Kiswahili katika hatua nyingine. Tumefikia tamati mwa nambari ya 30 hadi wakati mwingine inshallah.